Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Shout out kwa ambao umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na big thanks kwa ambao umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali ambazo zimepita. Niko na story ya ndugu yetu ambaye anaitwa Mr. Elias Kiaga, ambaye ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, na asili yake ni Mkuria, mtu wa Mara, lakini ndugu yetu huyu ana umri wa miaka 29, ni mlemavu wa viungo, miguu pamoja na mikono. Alikumbwa na maradhi haya akiwa na umri wa miezi mitatu, kwa jinsi ambavyo tumezungumza naye mengi makubwa na kuweza kutueleza, na kubwa zaidi ambalo alihitaji msaada, japo apate nyumba ya kuishi, lakini pia aweze kupata mtaji japo kufanya biashara ambayo itaweza kukidhi mahitaji yake kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimezungumza naye japo kwa kifupi kuweza kufahamu kikubwa ambacho inahitaji kusaidiwa na ndugu zetu wa Tanzania na hata wasiokuwa wa Tanzania, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia kupitia ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na hata kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tumsikilize kwa kile ambacho nimezungumza naye, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kumsaidia, na siku zote tumekuwa tukiambiwa kutoa ni moyo si utajiri. Karibu. Kwa jina langu naitwa Yasi. Nilizaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti. Ila kwa sasa naishi Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, mitaa ya Kishuani. Nina umri wa miaka 29. Mimi ni mlemavu wa viungo, na ulemavu wangu niliupata nikiwa mdogo sana, miezi mitatu. Lakini wakati nazaliwa nilikuwa mzima kama mama anavyoniambia, lakini ugonjwa ulianza kunishambulia nikiwa na miezi mitatu. Leo pelekea mpaka kwa kupata ulemavu. Ulizaliwa ukiwa mzima, lakini baada ya kufikisha miezi mitatu ndo ukawa umekuwa mlemavu. Ndio nikaanza kuchambua. Kwa maelezo ya mama aliyokuambia nini kilikupata mpaka kufikia hatua ya kuwa mlemavu? Yeye kwa maelezo yake anasema kwamba wakati na malezi ninavyotakiwa kulea mtoto, kwamba nilikuwa akinishiza kama viungo vyangu inaonekana kwamba kama nalia sana, alafu kama nimeumizwa, alafu akinishiza vile akinishiza kama nataka kuniogesha, nataka kunigeuza, labda kunibeba kunishia mgongoni. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama nalia sana. Sasa kuja alafu kumaliza na vimba, kama ule mkono labda amenishika mkono na vimba, kama ni mtu ambaye hapa ameumizwa, kama mtoto ameanguka alafu kama ameumia. Sasa lile swala ilipelekea baada ya kuendelea uchunguzi kuonekana kwamba nina tatizo la mifupa, yaani mifupa yangu ambayo ilikuwa kama haiko strong. Pole sana kaka Elias, lakini sasa ulifikaje kutoka safari yako ya kutoka Mara mpaka kufika Dar es Salaam ilikuwa vipi? Kwamba mimi nimekaa kijijini miaka mingi sana, nimekaa mpaka nimefikisha miaka 20 nikiwa kijijini, lakini baadaye nilikuwa pale kijijini, nilikuwa najishughulisha na shughuli zangu. Mfano nilikuwa nafanya kutengeneza redio hizi, natengeneza yani mfano ambayo nilijihusisha ninayo. Alafu pia nilikuwa nafanya biashara ya kuuza dagaa, lakini mtaji wake ulikuwa mdogo. Kutokana na yale maisha nilikuwa naishi mazingira magumu sana, lakini kwa nikapata wazo la kuenda mjini. Nilienda Mwanza kwa ajili ya kutafuta msaada kwenye redio ya Radio Free Africa. Kuna kipindi kinarushwa kila Jumapili majira ya 2 asubuhi, kinaitwa nimekisahau kidogo, lakini kila Jumapili wao wanarusha kipindi sana ili sana jieleza kama na shida. Sasa nikaenda pale nikapata nafasi. Sasa nikaambiwa kwamba njoo hapo, ikawa sijapata nafasi. Kwa hiyo imeshindikana, nikarudi nyumbani. Pia baadaye nikakutana na rafiki yangu mmoja pale Mwanza, akaniambia rudi huku niendelee kufanyia mpango ili ukafanya hicho kipindi. Pia nilirudi tena Mwanza. Wakati nilirudi Mwanza tena nikafuatilia kile kipindi, ikawa kimekuwa ngumu. Kwa hiyo nikapata wazo la kuja Dar es Salaam kwenye chama cha ulemavu Tanzania CHAWATA. Nikasafiri kutoka Mwanza nikaenda pale Nyegezi, wakanisaidia tiketi ya kuja nikafika kwenye chama cha ulemavu. Nikafika pale, japo nilielezea matatizo yangu, lakini bado hawakuyamaliza. Ndio. Hatimaye ukawa una makazi Dar es Salaam Kigamboni. Sasa ndo nikawa nimeanza kazi za mjini hapa, kuhangaika hapa na pale, ndo kama hizo nimeanzisha maisha yangu. Kwa sasa ni mwaka wa 9 niko hapa Dar es Salaam, mpaka nimepata mke nikiwa hapa Dar es Salaam. Nilienda kuoa nyumbani, nimerudi na hatimaye Mungu amenisaidia nikapata watoto 2.
naishi na mke wangu. Sasa bado changamoto ni nyingi. Watoto wako wana umri gani? Mimi na mtoto wangu wa kwanza na miaka 3 na mtoto wangu wa pili ana miezi 9 kasoro. Bado tunasema na miezi 8. Ndio. Na kwa sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani? Kwa sasa hivi nafanya biashara ndogo kama kuuza karanga hivi. Nauza ni biashara ndogo tu ambayo inayosababisha mimi niweze kuendelea kuishi hapa. Lakini bado ikidi mahitaji, ndio mpaka nikaamua kufuatilia kile kipindi cha Mwendokasi, nikawapigia simu, naona wakawa na moyo wa tayari kuja kunisikiliza, na ndipo nikafanya kile kipindi. Umewahi kufanya juhudi gani ili kuweza kupata msaada kupitia ofisi za serikali ya mtamba unaishi, au kupitia viongozi mbalimbali ambao wanakuzunguka? Umewahi kuwafuata na kuwaeleza tatizo lako? Wala la kufuatilia viongozi ni kweli, nishafuatilia. Mfano, nilishawahi kwenda mpaka ofisi ya rais ambayo imetengwa kwa ajili ya kusikiliza matatizo ya walemavu. Nikafika pale nikaambiwa mambo yenu yote yametengwa, yako kule kwenye vyama vyenu vya walemavu. Kwa hiyo kama unataka msaada wote nenda kwenye chama chenu cha walemavu. Pia nikafika kwenye chama cha walemavu, lakini baadhi ikawa ni ngumu. Kwa hiyo kwa kweli sikuwahi kupata msaada wote kutoka serikalini, kwa sababu jambo la kwanza nilishawahi ya kupata serikalini kule Ikulu. Nikamkuta mtu aliyekuwa ametengwa kwa ajili ya kusikiliza watu, lakini alinijibu jambo moja ambalo liliniumiza sana kwenye moyo wangu, ambayo sitalisahau maishani mwangu. Sababu nilimwelezea tatizo langu, baada ya kuniambia vizuri akanijibu kwamba tatizo nilomweleza kwamba, akasema hawawezi wakachukua gunia la sukari wakaenda kutupa baharini. Maana yake alikuwa anamaanisha nini? Kwa maana yake mwenyewe kwamba inaonekana kile msaada nilioenda kuomba pale, kwamba kwa mtu ukimwomba msaada alafu anakuambia kwamba hawawezi kuchukua gunia la sukari wakaenda kutupa baharini. Kama umechukua msitu, yani sukari, alafu ukaenda kumwaga baharini. Kwa hiyo nilionekana kwamba mimi nilienda kuomba kile kitu, sistahili kupewa labda kwako ambao inaonekana wangenipa mimi ni sawa sawa wameenda kumwaga. Pole sana. Wewe liniumiza sana, kuvutiwa kabisa na hicho kitendo, niliumia sana. Na huyo mtu namkumbuka, lakini japo siwezi kumtaja jina lake, nitalihifadhi. Okay, pole sana. Lakini sasa umesema wewe ni mjasiriamali ambaye unajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, na kubwa zaidi unahitaji msaada kwa watu wote ambao wamekuwa kukutazama na kukusikiliza. Ni namna gani wanaweza kukusaidia? Sasa hebu tuambie kwa upande wako, ni msaada gani mkubwa ambao ulikuwa unahitaji kusaidiwa kutoka kwa Tanzania na hata sio kwa Tanzania wamekuwa kikufuatilia? Kitu ambacho mimi nilikuwa nakiomba kwanza kwa serikali yangu ya Tanzania na viongozi wa idara zote za serikali, kuanzia rais mpaka ngazi zingine za chini, taasisi mbalimbali zisizokuwa za kiserikali na zote ambazo ni za serikali za watu binafsi. Jambo ambalo nilikuwa naomba kwanza nisaidiwe sehemu ya kuishi na watoto wangu. Nyumba, naishi kwenye nyumba ya kupanga. Ndio. Halina panga. Sasa ni mazingira magumu. Kwanza kama nilivyokuambia, biashara yangu ni ndogo, na kama unavyojua maisha sasa hivi kulipa chumba ni shilingi 30. Kwa hiyo 30 na mtu anapokea labda miezi 6 au miezi 3. Kwa hiyo najikuta mimi nashindwa kulipa na basi kunyanyasika kwenye nyumba za kupanga. Unaishi kwenye vyumba vingapi na unalipa kiasi gani cha gharama? Chumba kimoja, na pia chumba nalipa 30, umeme 10. Unaishi kwenye chumba kimoja? Kimoja. Da, pole sana. Itakana mtu akanipa nyuma akanilipia labda kodi, lakini ningependeza zaidi kama kupata sehemu yangu. Sasa anaweza akanilipia leo, sana kesho akanilipia kila siku sana nilipia. Ni vizuri zaidi nikapata nyumba ya kuishi. Katika harakati zako zote umewahi kupata japo hata kiwanja ambacho labda unacho? Kiwanja kwa kweli, sema ukweli, mpenzi Mungu, sina kiwanja hapa. Mimi na imani kikubwa ni kutokukata tamaa. Kupitia hapa wapo ambao wanakufuatilia hata si wa Tanzania. Kwa hiyo zungumza nao, si wa Tanzania tu ambao wanaweza kukusaidia. Unaweza kusaidiwa na watu mbalimbali ambao hata wanatoka nchi zingine. Kwa yoyote ambaye ameguswa na mwenye moyo wa utayari wa kibinadamu, naomba anisaidie nipate sehemu ya kuishi, niweze kuishi na watoto wangu. Namba yangu ya boda ambayo ni 0752 04 4074 0752 04 4074. Namba yangu nyingine ni 0783 20 75 15. Na namba yangu ya WhatsApp, kama mtu anataka kuwasiliana labda mimi kwa WhatsApp, mtandao wa WhatsApp ni 06 29
660646. Hiyo anaweza kanipata kupitia WhatsApp. Wale ambao wanapatikana nje ya nchi wanaweza kanitafuta kwa mtandao huo wa WhatsApp. Haya, pole sana kaka Elias. Mimi na imani kila ambaye ataguswa na swala lako na ambavyo anafahamu kutoa ni moyo si utajiri, basi watu watakusaidia. Jambo langu la mwisho kwa yoyote ambaye anafuatilia kipindi hiki na amefanikiwa kukiona, ndugu zangu, aliye Mtanzania na hata siye Mtanzania, na serikali yangu na serikali zote, naomba mnisaidie mimi ndugu yenu, na nataabika sana, na mimi nahitaji kuishi na watoto wangu vizuri kama wale wanavyoona na watoto wawili na mke. Kwa hiyo maisha yangu naomba sehemu ya kuishi, nipate nyumba ya kuishi na wanangu. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia mtazamaji wa Mwendokasi TV. Kama ambavyo nilikujuza, tutapiga story 2-3 na ndugu yetu, na kama unakumbuka kwamba wenzangu walifunga safari mpaka kwenda Kigamboni kwenda kuzungumza naye na walizungumza mengi, lakini kubwa zaidi tulihitaji tuzungumze naye tena kwa mara nyingine ili tuweze kufahamu kwa undani matatizo ambayo amekuwa kimsumbua, lakini pia msaada ambao anauhitaji. Kama ambavyo amekwambia, yeye si mgonjwa, bali yeye ni mlemavu wa viungo, ambavyo kama amesema ni mlemavu wa viungo pamoja miguu pamoja na mikono. Kubwa zaidi ambalo anahitaji walau wapate nyumba ya kuishi ili aweze kukidhi mahitaji yake pamoja na familia yake, wapate makazi ya kudumu. Anaishi kwenye nyumba ambayo anatakiwa atoe kodi, unajua alafu kodi ni kubwa, anatoa shilingi 30. Watu siku hizo wanapokea miezi 6. Sasa miezi 6 ni kama 180. Sasa unakuta mambo yanakuwa si mazuri. Yeye kwa upande wake ni mjasiriamali ambaye anajihusisha na biashara ndogo sana kama kuuza karanga na pipi. Sasa ni biashara ndogo sana ambayo kumfikisha 30,000 kwa mwezi inakuwa ni mtihani. Na kama ambavyo unafahamu kwamba kutoa ni moyo si utajiri, waweza kumsaidia japo nyumba ya kuishi, waweza kumfanikishia kumlipia kodi ya miezi 6, lakini pia waweza kumsaidia kupata mtaji wa kufanya biashara kubwa ambayo ataweza kujikimu na kuweza kusomesha watoto wake hapo baadaye watakapofikia hatua kuweza kuanza shule. So kutoa ni moyo si utajiri. Tuguse kwa namna moja ama nyingine tuweze kumsaidia ndugu yetu na tuweze kumpatia japo msaada wa kile ambacho amekuwa kikihitaji. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimekufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma, nikutakia siku njema, kwa heri. Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.